Ukitekeleza haya ninayokuambia, tumefanikiwa. Hata tusumbua tena mwanao. Wewe ni mbibi wangu. Najua utaweza tu, hakuna tatizo. Haya. Sasa basi, hiyo ndio njia pekee iliyobakia ya sisi kufanikiwa kumsambaratisha mjukuu wa mzee Mwinyi. Lakini kinyume cha hivyo, hatutafanikiwa. Na ni kuhakikishie tu kwamba sijawahi kufeli na sitafeli. Mpango huu unaenda kufanikiwa. Sijui umenielewa? Sana. Hakuna sababu ya wewe kupiga kelele. Baba, nataka nikupe taarifa nzuri sana leo. Taarifa gani hiyo mwana? Nimefanikiwa kuteka hisia za mjukuu wake Mwinyi. Wacha wewe. Ama kweli wewe ni mtoto shujaa sana. Na kuaminia mwanangu. Kupitia wewe, mjukuu wa mzee Mwinyi amekwisha. Sina mashaka. Pia vile vile nimegundua ni kitu gani hasa ambacho kinamtia jeuri na kiburi. Ni ile fimbo yake. Hilo mwanangu nalitambua. Hata mimi hilo kwangu ni hivyo hivyo tu, hana njia nyingine yoyote yule. Ili tuweze kuiteka ile fimbo ya mjukuu wake mzee Mwinyi, tunatakiwa tupate mafuta. Mafuta ya mtoto ambaye hajazaliwa, ambaye yupo tumboni bado. Ili tuweze kufanikisha mambo yetu tunayohitaji. Bila mafuta, sidhani kama tutaweza kufanikiwa. Ila baba, mimi nakuamini. Tunaweza tukafanikiwa. Kama ni hilo, imeisha hiyo mwanangu. Ni hivi karibuni tu, hilo swala litakamilika. Kusudio langu kubwa tumkomeshe yule mtoto. Anatusumbua sana. Iliwezekana vipi kumaliza babu yake? Itakuwa kile kijukuu. Sawa baba, mimi nakuamini. Tutalitekeleza hilo. Mimi nipo pamoja na wewe. Asante sana mwanangu. Wewe kifaa. Najua wazi huwezi kushindwa kwa chochote wewe. Sawa baba. Wangu kukuletea maji vimaji vya mtungi. Hela mke wangu, mimba ipo wapi? Mme wangu, mimba yangu. Wewe, hela, mimba ipo wapi? Sijui mwanangu. Hala, umemna mwanangu. Sasa mimi naezaje kutoa mimba kubwa mme wangu jamani? Kumbe umemnya. Hapana mme wangu. Umemnya. Umemnya. Hala, wewe mwanamke leo utanitambua. Wewe mwanamke utanitambua. Haiwezekani nasubiria miezi miwili tu na mimi nianze kuitwa baba. Kwa fikiria kwa Buzule nianze kumwambia nini mimi yule? Buzule akiniona ataanza kutania Buzule kama namuona Buzule. Wewe mwanamke. Mimba ipo hapa. Niambie mimba ipo hapa. Kweli mume wangu mimi sijui mimba ipo wapi, mume wangu mtoto wangu. Oya wala kukaa hiyo. Ndakupiga kio.
Alafu kakatoa mimba ya miezi 10. Mimba ya miezi 8. Bado miezi miwili tu azifukue mtoto anatoa mimba. Buzule tamwambia nini? Tamwambia nini buzule? Buzule atatane wangu tanvuka mimi. Ah, ai boy. Majinuni. Mbona huna mimba? Nana, mimi ni kijiji chochote nana. Hujui nini? Mtoto wangu nana. Sasa ukiniambia mimi hujui kijamba unalichanganya hata mimi niambia mimba iko wapi? Mimi nilikuwa nimelala tena na changa mume wangu ananiacha kwa kunikurupu aniuliza mtoto gani uko wapi? Na changa tu sina mimba nana wangu. Kidawa. Kidawa mtaweka wapi sura yangu? Kidawa wewe ndio ulikuwa umenistiri ndugu yangu. Mdogo wangu sisi imekuwa kuwaje tena? Alama ya jijijo chote na jamani. Mimi mimi nitarudi kwa mume wangu na mtaka mtoto. Kidawa. Nyamaza mdogo wangu. Nyamaza mdogo wangu. Nyamaza usilie. Usilie. Usilie mdogo wangu. Yataisha. Haya ni maisha tu. Tuende ndani. Kwa mzee mwenye, nini tena? Kuna kitu sikielewi mzee momba. Naona mambo meusi. Imaya yangu imevamiwa. Mzee momba. Sio kweli kabisa. Haiwezekani. Subiri. Dawa yake inaitwa. Uko wapi? Fimba! Kabinyao mzee momba. Nimepigwa kabinyao. Nimechanganyikiwa. Zana yangu takatifu mzee momba. Fimbo yangu takatifu ya enzi. Sielewi moja wala mbili. Tulia. Nimeibiwa. Ntulia sibili nini mzee momba? Hapana. Tulia. Kwa kweli imeshatokelo basi. Hii tena ndio kuifuata ndani haina kazi. Tulia. Utafanya nini mzee momba? Nimeachwa mtupu hapa. Sielewi. Tulia, mimi najua nini cha kufanya. Mkuu! Mayasa. Hii fimba si ya mjukuu wa mzee Mwinyi?
Umeipata wapi? Ni kweli. Hii fimbo ni ya mjukuu mzee Mwinyi. Pia najua ni kitu gani hasa ambacho kimekuleta hapa nyumbani kwetu. Unamaanisha nini? Ni kuhusu ujauzito wa mdogo wako uliopotea. Unajua nini kuhusu mdogo wangu? Mimi ndo nilienda kutoa ujauzito wa mdogo wako. Mayasa. Kwa nini umeenda kumtoa mdogo wangu ujauzito? Kwa nini Mayasa? Sio mimi. Ni agizo kutoka kwa mkuu. Ndio maana nikaenda kumtoa mimba mdogo wako ili tupate hii fimbo. Sio maamuzi yangu mwenyewe binafsi. Hapana! Ina maana hamkuona watu wengine kwenda kuwatoa ujauzito mpaka mtoe mdogo wangu? Hamkuona watu wengine? Unataka kubishana na mkuu? Tanita, nakuuliza, unataka kubishana na mkuu? Ndio, nataka kubishana naye. Hamkuona watu wengine kwenda kuwatoa ujauzito mpaka mdogo wangu? Tanita. Ina maana unataka kunisaliti kwa sababu ya mdogo wako? Nakuuliza, unataka kunisaliti? Kama unavyozijua sheria zetu, endapo ukinisaliti tu, nitakutokomeza. Ondoka. Ondoka. Tanita. Ondoka mbele yangu, Tanita. Thank you.